Kana kana mizna elite no amunino wa president Rigathi Gachagua kutangaza kana venanza maya amwima Atongoi kuma ile mbetani ya Mount Kenya na Atongoi yangi kuma ndini wa serikali ya Kenya kwanza ya kwenda kumvetana kuma Atongoi ni juu Atongoi kivadwa ni kuma ile mbetani ya Mount Kenya nimeze yuma yumile na kuende ya kutetea Rigathi Gachagua kuma yule president William Ruto au ngame na munini wake Rigathi Gachagua kavindani kave nanza maya kwenda kumundula kuma Atongoi ni libotisu twa kumanisha ile tao sasa mukiona impeachment motion ya Rigathi Gachagua imefika kwa bunge, mujue yule mtu aliidhinisha ni kiongozi wetu wa chama cha UDA. Jambo la pili, mimi nasikia vibaya sana kwamba huyu mtoto wenyu anadhulumiwa, anadharauliwa, sio na watu wa mbali, na watoto wenyu wa hapa Mlima Kenya, wale watu ambao wako nyuma ya hii maneno yote ni mtu anaitwa Kimani Ichungwa. Mtu wa pili, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, unajua mimi ninaongea kama katibu mkuu. Hawa majamaa waliniita kwa mkutano. Hii governor ya hapa anaitwa Cecil Mbarire na Kimani Ichungwa, wakaniambia mimi kama katibu mkuu nieke mkono kwa ile impeachment motion ya kutoa huyu mtu ati kwamba tuweke wabunge wetu. Mimi nimesema sitaweka kidole yangu kwa sababu huyu Rigathi Gachagua tuliona aling'ang'ania mheshimiwa William Ruto. Tuombe Raila Amolo Odinga baba, tumwambie asikubali kamwe kutumika kuleta wabunge wake katika kumngatua na kumfukuza Rigiji. Pili, tuombe rais wetu mpendwa William Samoei Ruto, tafadhali mlichaguliwa na Rigathi Gachagua akiwa mgombea mwenza wako. Tafadhali hii ndoa tunataka, tunaomba iendelee mpaka mwaka 2027. Kama unataka kujipanga kivingine siku hiyo, rais wetu mpendwa, tafadhali ujipange wakati huo. Kwa sasa tunataka serikali iungane. Tunataka kumwambia rais wa jamhuri, Murima haijachoka na Gachagua, na hawajatumana kuwa na substitute ya Gachagua na mwingine kutoka Murima. Na kama kuna dalili ya substitute, kipindi tugojee miaka 5 ishe, kisha tukupatie ruhusa kumteua mwingine kama utakudu Murima itakuwa imekuzindia uhusiano wako na Gachagua. Kwa muda huu mimi nawaambia wabunge ambao mmechaguliwa kutoka hii Murima kwamba ni aibu kubwa ati nyinyi mnaoneshana katika ulimwengu mzima wa Kenya, ati nyinyi roho zenu na tubo zenu mnaweza uza ndugu zenu na mtupe chini ya basi. Hiyo ni jambo ya kukera. Ukiona jamii zile zingine kwao kukiwa na shinda, zinaungana, zinashikilia mtu wao. Hawa wanaenda wananunua pesa nane, wanakuwa wa kwanza kwenda kusema ate kwamba tunateua mwingine Mlimani. Ni wapi tulisikia kimbi ni akiteuliwa na wabunge? Nyinyi ndio haki ya kuteua, mkipiga kura zenu, wiki wa kura unaamua ni nani. Please, na kuomba hii community yetu ya Mount Kenya, sisi ni watu wa kuamini mtu, na tukikuamini tunakuamini na tunakupenda negwado ito. Lakini tunaogopa mtu ambaye anatusaliti. We hate betrayal. Na ile maneno inapangwa sababu tumesikia hiyo impeachment inapangwa saa hii. Na wale ambao wanatumika kusaini na kuleta kule bunge ni wale wale tu walitudhulumu, wakatutukana na wakatupeleka katika uchungu ambao ninaongea. My president, please remember. I want you to remember.